Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yenu Muhammad Abubakar Abu Mujahid. Leo ni tarehe 19 Alhamisi mwezi wa 4 Ramadhani. Leo inshallah tutazungumzia kuhusu makosa walioanza na Saudia kufunga siku ya Jumamosi na wakafuata biladi zingine kama Masri na Turkia. Na tutaonesha kwa dalili ambazo ziko wazi kabisa kuwa muandamo wao ulikuwa ni muandamo wa makosa. Kwa sababu siku ya tarehe 1 Aprili, siku ya Ijumaa magharibi, hakuna mtu duniani aliona mwezi. Mimi nazungumzia kuhusu mwezi ambao unaangaliwa na watu wa juzi, astronomers ambao wameenea ulimwengu mzima, kama ISOP ya Astronomy Center ambayo base yake iko Jordan na Abu Dhabi. Wana watu zaidi 1500 ambao wajuzi astronomers wanaangalia mwezi kila mwezi, hawakuweza kuona mwezi hata kwa telescope. Mbali na hivyo pia wakajaribu kutazama kwa kutumia CCD, chombo ambayo inaweza kuona mwezi hata mchana. Pia usiweze kuonekana kwa sababu mwezi ulikuwa ni 0.18%. Na mwezi ambao unaweza kuonekana kwa macho ni takriban iwe ni 1% at least. Hino ni 0.18-0.19%. Mwezi mdogo sana. Na akatoka mtu akasema tisudia wameona kwa macho, hususan Bardash ambayo yuko Hot at Sudair alikwenda akatoa ushahidi kuwa aliona kwa macho. Na watu ndani ya Saudia, hali ya anga ilikuwa mzuri, Omani, Morocco, hawakuweza kuona hata kwa telescope. CCD TV pia haikuweza, CCD imaging haiweza kuona. Kwa hivyo watu wakaingia katika mwezi wa Ramadhani kulingana na kalenda ya Umul Qura ama hisabu za kifalakia. Kwa hivyo leo tutaonesha inshallah kuwa natija ya hayo kuingia katika mwezi wa Ramadhani siku moja kabla ya wakati wa kuweza kuonekana mwezi itasababisha nini mbele. Tarehe 30 Aprili. Na hino tarehe 30 Aprili na tarehe 1 ya Mei ndio zitakuwa dalili wazi kabisa kuonesha kuwa hao waliotangulia wamekosa. Hapa wakatoka ndugu zetu kama jamia wakatangazia Waislamu kuwa mwezi umetangazwa Saudi umeonekana, kwa hivyo katangazia Waislamu. Na ilhali hawafahamu kuwa matangazo ya Saudi tumesema mara nyingi na makosa. Tarehe 29 yao ambayo siku 30 Aprili itakuwa mwezi haujazaliwa na mwezi utazama kabla ya jua. Natija itakayotokea sasa, watu tarehe 29 ima watokee watu kama mwaka 2020 22nd May. Wakatoka watu tarehe 29 Ramadhani wakasema wameona mwezi wakati mwezi uko ushazama kabla jua na mwezi ulizaliwa baada ya Isha. Ama sivyo watatangaza biladi kama vile Senegal, Niger, Ivory Coast, Mali. Mwaka jana tarehe 11 Mei 2021 walitangaza biladi hizi siku ya tarehe 29 ambao mwezi uko ujazaliwa na mwezi umezama kabla ya jua. Wakatangaza wakasherekea Eid tarehe 12. Lakini hao ambao wanasema wanafuata international sighting Itihadu Matalia hawakuwafuata. Jambo la kushangaza. Mnasema nyinyi mwezi ni mmoja. Unapoonekana ulimwengu tarehe lazima iwe tarehe moja sote Waislamu ulimwengu mzima. Biladi nne za Waislamu wanasherekea Eid lakini hamkuwafuata. Hii inaonyesha ni madai ya urongo kwa mnafuata sighting ya ulimwengu. Kwa hivyo ima watoke watu waseme wameona ama biladi kama hizo zitangaze watu waingie katika Ramadhani, waingie katika kusherekea Eid kimakosa. Au watafata Saudia, na Saudia tumesema Saudia kwa sababu wanafuata kalenda ya Umul Qura kama tutakavyoonesha. Watasema kuwa mwezi hauwezi kuonekana kwa sababu mwezi utazaliwa saa 5 na dakika 24 28 usiku huo. Na mwezi kama kwa mfano Riyadh itazama dakika 18 kabla ya jua kuzama. Dakika 18 kabla ya magharibi. Na kwetu Mombasa itazama dakika 12 kabla ya magharibi. Kwa hivyo Saudia watasema kuwa kalenda yao itasema kuwa kesho ni 30, kwa hivyo tarehe moja watakamilisha 30 wao. Na tarehe mbili ndio itakuwa Eid Saudia. Hiyo ni jambo ambalo sisi tunafahamu mapema. Kwa hivyo hao ambao wamefuata Saudia, sasa tutaoneshe Saudia kuwa kalenda yao ya Umul Qura hii ambayo kalenda imekuwa base criterion yake ni kuwa inafuata kuzaliwa mwezi. Ikiwa mwezi umezaliwa kabla ya Maghrib, kesho tarehe moja. Tarehe 29 ikiwa imezaliwa kabla ya Maghrib, kesho tarehe moja. Na ikiwa haijazaliwa itazaliwa baada ya Maghrib, wanakamilisha 30. Ni kalenda inafuata criterion ya new moon conjunction. Na vipimo hivi si vigeni, hata Mayahudi wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pia walikuwa na vipimo, na mpaka leo wanatumia lunar calendar
na pia vipimo vyao ni kufata new moon conjunction, kuzaliwa mwezi astronomical new moon, sio kufata crescent kama Waislamu wanavyofaa kufata. Kwa hivyo Saudia, ndugu zangu, miaka mitatu sasa nimefuatilia, wamefuata kalenda ya Umul Qura kwa herufi. Na kalenda ya Umul Qura, tukasema kuwa kalenda ya Umul Qura miezi sita katika mwaka mzima, tarehe 29 yao zote ni kabla ya kuzaliwa mwezi na mwezi unazama kabla ya jua. Kama kwa mfano mwaka huu 1443, Muharram, Rabiul Awal, Jumadul Ula, Rajab, Ramadhan na Dhulqaada zote zitakuwa tarehe 29 ya Umul Qura, mwezi haujazaliwa na mwezi tazama kabla ya jua. Sasa hiyo kalenda itapeleka watu miezi sita kwa tunaenda kuangalia mwezi, wakati mwezi hauwezi kuonekana, ni mustahili. Mtume sasa anatuamrisha la tasumu hatta tarau alhilal wala tufitiru hatta tarauha, tutokeni tarehe 29 tukaangalie mwezi, wakati mwezi mustahili kuonekana. Sheria inatuamrisha tufate jambo ama tuangalie jambo ambalo ni mustahili kuonekana. Ndugu zangu, ni mambo yaingia akilini. Sasa kalenda hii itapelekea watu kuwa ima tarehe 29 ya Shaaban ama tarehe 29 ya Ramadhani itakuwa mwezi hujazaliwa na mwezi umezama kabla ya jua, kwa hivyo ni mustahili kuonekana. Kisha watoke wa Kenya hapa, watu waseme ama East Africa waseme kwa mwezi umeonekana, kama walivyofanya 22nd siku ya Ijumaa tarehe 22 May 2020, watu wakatoka wakatangazia Waislamu na wakaleta mijadala na ushindani, na mpaka leo hakuna mtu ametoka akasema kwa tulikosa. Kwa hivyo watatoka watu watangaze wakati mustahili. Saudi, ndugu zangu, dalili ya kuonesha kuwa Saudi wanafuata kalenda yao Umul Qura kwa herufi ni kuwa tarehe 22 May 2020 tarehe 29 Ramadhani ilikuwa mwezi hujazaliwa, mwezi ulizama kabla ya jua. Na tarehe 11 May 2021 mwezi ulizama, hiyo mwaka jana 2021 mwezi ulizama kabla ya jua na mwezi ulikuwa hujazaliwa. Na tarehe 30 April mwaka huu 2022 pia tarehe 29 yao Saudi itakuwa imewafikia na kuwa mwezi haijazaliwa na mwezi umezama kabla ya jua. Iwe vipi miaka mitatu mfululizo tarehe 29 ya Ramadhani mwezi haijazaliwa na mwezi umezama kabla ya jua, na inawafikia na kabisa na Umul Qura miaka mitatu mfululizo. Na mwaka ujao tarehe 29 ya Shaaban itakuwa ni mwezi haijazaliwa na mwezi utazama kabla ya jua. Kwa hivyo, ndugu zangu, hii msururu inaendelea kuzunguka. Watu wanasema la, Saudi wanaangalia mwezi, wanatuonesha picha za kuwa kuna mateleskopu na nini. Shida sio telescope. Telescope haifanyi uganga wala miujiza. Shida ni kuwa tunakwenda kuangalia mwezi wakati tarehe makosa. Tarehe 29 yao mara nyingi ni tarehe 28. Mwezi kizama kabla ya jua, hata ukakuwa na Hubble telescope, telescope kubwa kabisa ambayo iko angani sasa hivi, size ya telescope kama basi, ukaileta Saudia ama kokote duniani, tarehe 29 hiyo ya Umul Qura ambayo mwezi hujazaliwa na mwezi umezama kabla ya jua, huwezi kuona mwezi. Hii ni issue ya propaganda ya mateleskopu, wanaangalia watu miezi minane wafuate kalenda, kisha tarehe 29 Shaaban waambie tokeni muangalie mwezi kufuata kalenda ya makosa. Ndio shida tukaingia katika hii mwezi. Na ndugu zetu wa jamii wakatoka katangazia Waislamu katika jamii ya Majlis Ulama, kuna maprofesa, kuna madaktur, kuna maulama. Hii ni ujumbe na wapelekea nyinyi, wallahi mna masuhulia mbele ya umma, mbele ya masulia, mbele ya Waislamu hapa Kenya. Munagawanya Waislamu kwa kufata biladi ambayo mara nyingi, ikiwa miezi sita ya Umul Qura mwezi hujazaliwa na mezama kabla ya jua, katika mwaka mmoja, nusu ya mwaka, ni mustahili tarehe 29 kuonekana mwezi. Kisha wakiingia tarehe 29 za miezi zingine hizi, pia mwezi mara nyingi ni mdogo sio kuonekana, kwa sababu kalenda imepimwa kwa vipimo vya new moon conjunction. Vipi unexpect itawafikiana na kuonekana mwezi? Ujumbe nawafikishia ndugu zangu, ikiwa tutaendelea namna hii, wallahi mtakuwa mnatia Waislamu katika matatizo. Sasa tunasema dalili za wazi kabisa, ndugu yangu, tarehe 29 ambao ni 30 April 2022 watu watatoka kuangalia mwezi magharibi. Saudi watatangaza, Mahakamatul Ulia watatangaza, Waislamu wataambia Wasaudi tokeni mwende mkaangalie mwezi. Watatoka harakati kama Hizbut Tahrir, watakaa katika idhaa, waambiwa vijana wao na wanaharakati tokeni muangalie mwezi. Ndugu zangu, wallahi alazim, ni aibu, ni aibu Waislamu tarehe 29 hiyo ambao mwezi utazaliwa baada ya masaa matano. Mwezi tazama dakika 18:20, nategemea uko wapi katika ulimwengu, itazama kabla ya jua. Na juu ya hayo yote, ndugu zangu, mwezi itaonekana kizaliwa, kwa sababu mwezi inakwenda kwa, tumesema inakwenda kwa phases. Al-qamaru qaddarnahu manazila hatta ada kal urjun kadim. Allah subhanahu wa ta'ala anasema inakwenda kwa phases.
ikiwa haijazaliwa, watu South America watashuhudia, Bolivia, Uruguay, Paraguay, Argentina watashuhudia kuzaliwa kwa macho baada ya masaa sita. Atakaye kwenda kutazama tunasema saa 4 kasorobo mpaka saa 7 unusu usiku siku hiyo tarehe 30 kuamkia tarehe 1 ya Mei saa 7 unusu yani fajiri, watu watakuwa wanaweza kushuhudia live katika YouTube streaming channels za kutakuwa zinaonesha. Vipi mmetoka magharibi nyinyi kwenda kuangalia mwezi na ilhali mwezi itazaliwa baada ya masaa 6 na watu watashuhudia kwa macho Argentina? Ndugu zangu, hatutii akili. Hiyo ni kama kuambia mtu baada ya kuswali tarawih, mshaswali tarawih, muambie wale jamaa msikitini pale waliomaliza kuswali, tokeni muende mkaangalie jua sasa iko kiasi gani juu. Baada ya tarawih ni saa ngapi ni usiku? Tokeni mkaangalie urefu wa jua iko wapi. Watakaotoka walete habari kuwa hawakuona mwezi au ni mamwehu. Na wale watakokuja waseme waliona jua au ni tunasema ni mamwehu 3.5. Yaani ndugu zangu, tusifanyane ni watu masafihi, hatuna akili. Mwezi haujazaliwa na mwezi ukizama kabla ya jua, vipi muambie Waislamu waende wakaone? Ama mukae nyinyi mnasubiri ripoti? Ripoti gani mnasubiri? Wallahi ni fadhiha. Mutaketi msubiri ripoti alafu baada ya masaa 5 baada ya masaa 5 watu wanashuhudia kuzaliwa mwezi. Mwezi gani mnatafuta? Mpaka lini makosa haya? Wallahi tena ni mambo aibu. Kwa hivyo hoja itasimama. Wallahi tarehe 29 miaka mitatu mnatazama mwezi wakati mwezi hujazaliwa na mwezi umezama. Tarehe 29 Ramadhani. Na safari hii alhamdulillah Mwenyezi Mungu amesimamisha hoja, kutakuwa na swala eclipse tarehe 29 ya Ramadhani. Baada ya tarehe 29 yenu ambao mmetangulia. Actually ni tarehe 28 kuingia tarehe 29. Kwa hivyo mwezi hauwezi kuonekana siku hiyo. Na kutoka kwenda kuangalia mwezi ni kusafihi akili ya mwanadamu. Ni kinyume na sheria. Sheria ituamrishi tuende kuangalia mwezi ambao hauwezi kuonekana. Kinyume na elimu, sayansi, na kinyume na akili ya mtu timamu. Mwende muangalie mwezi huu ambao hujazaliwa na mwezi umezama kabla ya jua. Kwa hivyo tarehe 29 dalili iko wazi kabisa kuwa mko mbele na mko na makosa. Na mnakwenda kuangalia mwezi wakati mwezi hauwezi kuonekana. Jambo la pili ama jambo la tatu, tunasema tarehe 30 ambao ni tarehe 1 Mei. Siku 30 waliotangulia Uturuki, Masri, Saudia. Baada ya kukamilisha siku 30 mwezi tarehe 29 kuna uwezekano wa kuonekana, ni mwezi mdogo. Kuna uwezekano wa kuonekana, kuna uwezekano usionekane. Lakini mtu amemaliza tarehe 30, amefunga siku 30. Kisha atoke ati jioni magharibi asione mwezi. Na itatokea hivyo. Wallahi mwezi tunasema safari hii kama tulisema mwaka jana. Na safari hii ndugu zangu, safari hii tunasema kuwa ambianeni. Nimetoa hino audio mapema, hino video nimetoa mapema. Ambianeni kutoka East Africa, Somalia, nendeni mpaka Yemen, muna watu Omani, Saudia, Imarati, Kuwait, Palestina, waambieni watoke watupigie picha kwa mobile zao. Kila mtu ana mobile siku hizi. Baada ya 30 mumekamilisha kufunga 30 yenu, tokeeni mtupigie picha. Kwa sababu sisi tunasikia nduru sana kila mara tukikamilisha 30 sisi, wanatoka watu wanasema ah, mwezi ni mkubwa huu. Mwezi wa siku mbili siku tatu. Sawa. Tukubaliana na nyinyi ambao hamufahamu kwa mwezi wa 30 lazima uwe mkubwa na ubakie juu muda mrefu na kila mtu aone. Tarehe 29 kuonekana pia 30 usionekane ni kuonesha kuwa mnao mumekosa. Kwa hivyo wallahi hoja itasimama safari ndugu zangu. Tunatoa zawadi. Watakayeona Yemen, Saudia, Imarati tunapata 1000 Saudi riyals. Na watakayeona East Africa watapata shilingi 30,000 za Kenya taslimu. Pesa zimezidi. Pesa una haja nazo, chukua pesa hizi, patiana maskini. Kitu muhimu ni kuwa tunatoa challenge. Wallahi hamwezi kupiga picha, hamwezi kuona mwezi kwa macho. Mwezi siku hiyo tunawaambia itaonekana, lakini kwa kutumia optical aid peke yake. Mtu akiwa na binoculars za nguvu, akiwa na telescope ndio ataweza kuona mwezi East Africa. Ama Saudia, ama Yemen, ama Morocco. Morocco unaweza kuonekana kwa sababu Morocco magharibi pao ni baada ya masaa 4. Na kila magharibi kichelewa mwezi huenda mbali na jua, mwezi unakuwa mpana. Ukiwa hali anga safi Morocco, kuna uwezekano waweza kuona kwa macho. Lakini huku ni petani nilipotaja huku. East Africa na Middle East. Saudia, Oman, Yemen na biladi za Sham, Palestina huku nyuma. Wallahi mkatupigia picha kwa kutumia mobile. Sisemi kutumia picha ya kupiga kwa telescope. Telescope itaonekana ndugu zangu.
lakini kwa macho haiwezekani tarehe 30 mwezi utafutwe kwa telescope. Hiyo ni dalili ya wazi kabisa kuwa mumeingia Ramadhani kimakosa, na ndio maana baada ya kufunga siku 30 pia still hamwezi kuona mwezi. Tumesema biladi zote hizi kwa sababu usiseme kwa Mombasa ama Nairobi kuna mawingu. Waambieni ndugu zenu Somalia, waambieni ndugu zenu Oman, waambieni ndugu zenu Imarati, Saudia, Yemen. Watoke wapige picha. Haiwezi kuwa maeneo yote haya kuna mawingu. Kwa hivyo kutakuwa mahali kusafi watu pigie picha. Wallahi hamtoweza kupiga picha. Hamtoweza kuona mwezi kwa macho. Na tuna kasam katika mwezi wa Ramadhani kuwa ni challenge. Na ikiwa mtapiga picha, atapata shilingi 30,000 atakayopiga picha, na wallahi tutaomba msamaha kwa Waislamu na hatutorejea kuzungumza maneno haya tena. Lakini msipopiga picha safari hii, ambianeni, msipopiga picha hoja imesimama, na mjue kuwa mko katika makosa na wallahi mna masuhulia mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo tunasema ndugu zangu, tuacheni uvivu wa kutoka kuangalia mwezi. Jamii wanaketi wanasubiria mwaka mzima kimya. Ikifika tarehe 29 Shaaban wanafungua idhaa ya Saudia, wanasikia umetangazwa mwezi, wanatangazia Waislamu mwezi umeingia. Hamtoki kuangalia mwezi mwaka mzima, kisha mnategemea mwezi ambao ni makosa. Na maulama Saudia wanasema kila mtu afate maeneo yake, kwa sababu wanajua kuna matatizo kwao kule. Mbali na kuwa ni msimamo wa kifiki, pia kila mtu angalie na kwao, sio kutegemea mahali ambapo kuna matatizo ndugu zangu. Kwa hivyo tuwacheni uvivu, watu watoke waangalie mwezi kila mwezi. Na enyi Waislamu, ni mpaka lini mtaingizwa katika mwezi ya ibada kimakosa? Mpaka lini? Mwingine anasema kwa bana, mimi nafuata watu wengi bana na kuna mashehe ndani yao, hoja iangaliwe kwa wingi wa watu bana. Mwingine anasema watabeba masuhulia, watabeba madhambi wao. Muislamu mwenye akili timamu ni lazima akiona makosa asiende kiholela. Ukiambiwa wewe swali fajiri saa 2 asubuhi jua ishachomoza, shehe amesema bana atabeba yeye madhambi, utakuwa akili zako si timamu wewe. Ni mpaka lini tutapelekwa kimakosa ndugu zangu? Imefika wakati, imewadia wakati. Tarehe 29 tokeni, mtakuta kuwa mmesafihi akili za Waislamu, mmesafihi akili zenu. Mwezi utashikwa baada ya masaa 5 tarehe 29. Na tarehe 30 tupigeni picha. Wallahi tena utapata shilingi 30,000 atakayopiga picha. Na hamtoweza kupiga picha. Picha kwa mobile phones. Tutathibitisha habari hizo kwa sababu kuna watu hawaogopi kudanganya. Kisha mtu atakayofanya tutampatia, tukithibitisha tutampatia pesa zake. Na kisha tutaomba msamaha kama tumekosa, lakini kama sivyo hoja imesimama. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu amejalia mwezi huu ni mwezi wa kuvunja hoja ya hao ambao wanaofuata biladi kama Saudia na biladi ambazo zinafuata astronomia. Na sisi tukisema ndugu zangu tunafuata astronomia, hata nyinyi mnafuata astronomia. Nitatoa mfano mmoja kimalizia kuwa hizo chati za swala, timetable za swala katika msikiti. Kuna siku imamu anatoka anaenda kuangalia jua imezama, jua imepanda, ama anaangalia fajr sadiq imeingia ama shafakul ahmar imeondoka, ndo adhini isha. Kuna chati timetable msikitini, zile chati ambazo tumezifuata pale zimeandikwa Sheikh Abdallah Farsi, ama inategemea nani wamezitengeneza. Hizo chati zimetengenezwa na nani? Zimetengenezwa na astronomers. Mbona ibada ambayo tunaswali kila siku, na ibada ya kwanza tutahesabiwa siku ya kiyama, tunafuata astronomers katika swala zote? Lakini kija sisi tukiwaambia wakuu mwezi umezama kabla ya jua mara moja kwa mwezi, kulingana na hao au masomo mazuri waliotengenezea chati ya swala, astronomy haifai na nini, na katika swala tunafuata mwaka mzima mara 5 kila siku. Ni chati ya astronomy ambazo wametengeza ile, ndugu yangu. Nani anajua jua iko wapi? Jua imezama, jua iko 18 degrees below, jua iko imepita zawalama. Ni astronomy ambazo wametengeneza hizo chati, ndugu zangu. Huku tunafuata, huku tunakanusha. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa hivyo ndugu zangu, hino ni hoja kusomesha hoja, na baada ya hapa itakuwa mtu amepotea kwa kujua, na mtu ataongoka kwa kujua. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.